Najua maana zuhud, zuhud kuipa mgongo dunia. Zuhud, izhad fi dunia, ipe mgongo dunia. Wanasema walaisa alfaqiru zahida, na faqiri hawi ni mtu zahid. Azahidu ni yule ambaye kwamba anacho kitu kisha hana habari nacho, lakini fakiri asli yake hana. Atafanyaje hiyo zuhudi? Zuhudi ni mtu ana magari, ana mapesa na kadha, lakini hana habari na mambo ya kidunia, mambo ya kilimwengu. Anashughulika na mambo ya kidini, pesa zake zinasaidia mambo huko ya kidini na vitu kama hivyo. Ana zuhudi, ana uwezo wa kula anachokitaka, lakini akafanya zuhudi. Mke wangu gali na bamia tu, inshallah gali na bamia, na namlenda gali, namlenda zuhud, hana maisraf, hana makadha. Yani ukimwangalia yeye na dunia, kwamba kwa kuwa yuko tu kwenye dunia, atakuwa ale, atakiwa avae, lakini mavazi yake ya kawaida. Ukimwona akachanganyikana na watu, hujui kwamba ndo yeye, mpaka uambie yule mwana yule, oh yule mwana yule. Hii lugha ya kwamba watakuwa wewe hujui huyu, pata hasara usto fulani, hala huyu huenda umepishana naye na ukampiga kikumbo na ukamsunya, ukamnyota, ukamsunya au ukamsonya. Ukiambiwa ndio yule nilimpiga kikumbo pale, nikamnyota hivi, msunya, msonya, nikamsonya, ndio yule. Manake watamani kwamba mshajiharibia. Unaweza kwenda kwake kwanza kujikomba koma, afwani bwana, samahani sana, bahati mbaya wallahi, kuwa na mambo yamenishughulisha na nini, nawaza naomba samehe bwana, wewe ndo bwana fulani. Kwa hiyo yani huwezi ukamjua anavyojiweka. Na hawa walikuwa masahaba wako hivi, kina Uthman, kina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Mpaka siku moja Abubakar Siddiq anakwenda nyumbani kwake, anakuta amewekewa chakula, katengezewa na juisi, sharubati. Hii sharubati imetoka wapi? Nani kaleta hii? Anauliza. Ah, ni zile pesa wanazotupa, huwa tuna jiminyaminya kidogo, mabanabana ndio tumetengeneza hii. Ala, kumbe nawapa kingi, mpaka mnapata fursa kutengeneza na juisi. Akapunguza. Mambo gani hayo? Zuhud, na hela ipo au pesa ipo? Upo hapo. So ile nasema ponda, ponda, ponda maisha, kufa kwaja. Na yule asiyeponda pia kufa kwake kwaja. Kwa hiyo zitumie pesa zako katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unachokitoa ndicho chako, ulichokibakisha ukakiweka kwenye hazina, kile si chako. Chako ulichovaa kikaisha, ulichokula ukenda ukakitoa, na ulichokitoa sadaka, hicho ndicho chako. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah anasema, anastaajabisha mwanadamu, anasema mali, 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 mali zangu, mali zangu, mali zangu. Hivyo wewe mwanadamu, haikuwa mali yako ni ile uliyoivaa ikachakaa mwilini? Haikuwa mali yako uliyoila ukaitoa? Haikuwa mali yako ile uliyoitanguliza kwa Allah? Hiyo ndo mali yako. Kilichobaki hichi cha warithi, waweza wakawa wema, waweza wakawa wabaya, kweli si kweli? Ukapata warithi walezi kama wao hakuna, wakauza kila kitu, mwisho mpaka nyumba wanaoishi wakaja wakaipiga bei, hawakukufanyia wewe chochote katika sadakatu njaria, kwamba hii nyumba katika nyumba tano hizi kweli ni urithi tumeachiwa na marehemu.